Shambiki siya kwa ni kalibu ingecha nikecha Afro David TV. Ni kuatia muyasiya kula kwa ndemwe. Kiatandua iso subscribe. Ndini wachani kikito make sure ni wa subscribe. Na yu omu ndini noka na video ingi ilanona ina ilo mnene. Anundu inaona ndeto ino si trade mono vaya ndini wa social media. Na ni about latest track ya kemo ndui Alex Kasau track ila ikuitwa Kasuva. Na hii track ya denete dhina mono va ndini wa mtenda uno wa YouTube. Ovala after au mia wadhi usimu nani wa iyo. Nuna wikia na ukwata reactions binge kumakula kwa mashambika. Ovalawe mashambika mekwa siya date mundui Alex Kasau nuna wikia na ukuna copyright ya mbadhi kauta. Kuma ukambo witu na umewa wadhi usu nusu na dhokabu wakatitu boys wadhi ulau witwa Kasioki. Na muka yabi angi manasembuli wadhi unge wa kimangu wangi mosa wambisengo na masi date mbadhi isune siyo late. But mundui Alex nuwikia na udhiwa ende ni wa Facebook page yake na a wikia. Na kuresponde to remarks isu siya mashambika maki anukua una wikia na screenshot comments isu ila siwadhi nusu na adhibandhi wa Facebook na ailila post ino ila ikuwasio quote and quote. Confusing madhedi majisi meamba ata skiza fast 4 utapata njibu hashtag Kasuva. So isu niyo e poster yake mundui Alex Kasuva lanu kuona that inukuwasia andu na otamana i confused. Kana mashambiki maki ala meunena about isho ino ya corporate not me confused medukisi fast 4 ya wadhi usu. Ovala ni wabikia na kuwasia that kutunga wadhi ulikia ndutiki ndukitha kila isi na wendesi madhethi ya make mamukula siya chao. Suyo isu ni ndeto wikite ndini wa wadhi usu wake but ndini wa post ino ya ke katombi we comment imo ya kuata my attention na ndatu misile ni kenda nuke na the final part ya video inona comment isuni ya Kenjose ila ikuwasio quote and quote. Nowadays unakopi izo beads za wasani wa kitambo. The other day ilikuwa Kawendi. Now umekuja na katitu. Wadhi wema kuna andanzi sisio. So isuni ya comment ya ke mundui Njose na then mundui Alex kasa unwendi a respond to comment. Isuna a respond very professionally na andiko quote and quote. Okay, according to you. Who is doing original tunes? So nukona ni wa mkulia ikulio. Wa mkulia we according to woni wake ni mwini we wako kuna original. Mundui Alex huwa try ya kumini hata. Na hitha wisi unone mwini we na experience ya over 20 years in Benga Music. Mundui Alex bau atry kumini that by mwini with an original content. Kana content yon dhe la wona va online with any content you meet bandu wangi. Niki niyo nicho kitumiwa to meet Benga Music. Nundu beat is yon dhewe wembiti ya Benga. Numa na ino Benga wembiti ya Agra. Numa na isu ni Agra. Wembiti ya Mungidhi. Numa na isu ni chao ni Mungidhi. So with ya aini ya ingi mbadi may produce nisi dhasi relatable. Kana with ya mbiti isu idembe rhythm solo nisi ulilate. Nesu ni dhande mini corporate. Di dhande mini corporate niki. With ya words ila mwini utumite ndini wa wadhi usu ni different na wadhi usu ungi uona taguwa uku nitwe chao copyright. Pia walile idhembo ndu iwangi itwe solo ngito ndu iwangi itwe rhythm bensi ndu iwangi itwe with ya si some kind of not related ukethia sio different kiasi but weta shambika no wewe isuta copyright but lakini ni wakati mbinu wa mina na kuwasi that way mwini with an original tunes with ya si on this we made or tune in ingina ito wa content you know ito wa content online content to create ya from what is there na ito we and ito wa creative industry yani we create from something else kwa kitu wa make some changes so weta shambi kinduka ae seku isa isi ila kanave mwini with akunite original music ni vina muna uke na kindu jago original uka sembu out with ya that kindu chue kiu late na chau na kindu kingi kindi ni wa the industry so ni kwa tebune mwaele wa na nengi mundui Alex ndasungi ya bau, batu wewe dhukise wadhi usu waka sao. Nungu wa that nulilite na mbati isu mashambiki me kuklaim. Kwa sema dhene wa YouTube yake, wilo ele no indavya. Wewe uwa wadhi usu wambite ata. Niko wate wani wit na mundui Kawendi ya Kawendi junior ma kunite corporate. Wadhi wake Alex Kasau ulawi itawandamua. Wala masi ya ulilite na wadhi woo. So, nisi ndusi dhabu in the industry. Natuka si yutu ambia kumia corporate. Tumia mpati mbinge muno dhene wa YouTube. So, na useo, weta imwini ndu ishu corporate. Palabe imwini ungu kambo kuisilia. Na useo muka nena, muka eleano. Nundu corporate ndi dhaye nzio na wadhi ya ilawa ishu corporate strike. Mwini usu nubikia na kuwasi ya wadhi wake akasi ya numbers na pia one extend akuna corporate ita tu together that ni wapi kena kwasi ya YouTube channel chake but when they say wani waku ni weva about kuona saai kuna a lot of issues to do with copyright music wapala aini yamwe with ya nota meo kuna
badi si abautene kwendo li comment sila si wadi nosu ake mundu Alex we na yuko ndabia wana tabate weta shambi kitha wisa that we kindu kitha ki original dini wa wadi. Anyway, thank you for watching. Make sure ni wende ya now subscribe dini wachani kitu nikenda with ya ni tuende ya kuyana of vamweta mbain tuithi ya ni video ni isu ingi. Bye bye, I am out.